Congratulations to you. Thank you. Let me know you said, yeah. Hey. Because there were no. They were just a little more. Namur. Oh, you know, you're saying, Jim, that's who he was. So, come on, boy, Emora. By the way, we went to the end of the park. If we didn't have money, come when you. I tell you, I'm going to be a soccer. Kanaka soka nali nebaza mukama ateranga musaba kale shimu ninga banti ai katonda wange I need a miracle pole naye cheunyo musaba yeche magelo sasiro wankutawanya wanwe bitu sekwetaka pole naye cheunyo musaba yeche magelo kebuda budie Nenda maso kabudia ya achara nyumirwa Nina yeyo katoka nge Ovulande wakaruma Awasawo wakamba Mwechi wakechawo Mubasani zetu watuka Na yeyo vyakana Nsawa yecha magulo Otase katoka nge Eka kai maso Walumu karika pati kabudia ni kaya gala Kasinga o Nina yo senga wange, senga mutamivu. Awe mule nyumba yo. Sikira nyasi, kira. Kira, wina ya kaimba kala. Nina yo senga kapi. Kimba tuwile. Anya inzo tula, mutewe ye mukama. Impologoma ya yuda. Kira, ugena muku. Ne aziza kaputieli. Ugembe, ugembe, ugembe. Wati kaputieli. Checha haku jaku usinga towa siza. Mukama amani kichisete ya mpa matono. Genda neka nukaku. Nenye mkuruga genda muyama. Mkazi mungu ni mkuru genda. Na yungila, nebanyi tuwa muhibi wa mula. Muhibi hata kwa jena mkuruinge. Bada baso saba bidi koba mkuru. Nalua baso saba. Tukendo ni mwato. Kuna lewa mkuru. Jangu muhibi hata kwa. Esebo. Amanya kwani. David Lutalo, it is zote. Aria kutuma it is zote. It is zote. Abantu wevali intuma. Kuwa lakira abantu wali sente kufeka sozima lao. Esebo. Ui, kari. Yimba waka yimba kamu kako woka ina. E yimba na yimba pitilipu ezamu kama. Yimba. Sebo, nimbe kubwa soka wabwa semba yu. Kasita mwela mungu kama. Mukama to simbye ya masabi uyu ayagala tuchuke tudejali twelinye wama mukama uno ulamu wange nabukuwa katisitani asale alekuloneza abo maseke yote amasola kuna naenga gafa toke teviyama amani demufina cheyarikona Kuwa mtonzo kuna ujo utiwaza Na weti kusanyo sawa Singame wazala waulila Kwa kana chikweka Mbuzi nje walonda weta kwa mata Ulwa teka tonda Chano, chano, urunde woku ingine kuru Nea sisa Urunde woku Nea sisa Na ingina Na ingine kuru Tugende kwa mugeyena Mwimbi chanda ko Tutu no tuse tutu Kwani bebe kumu mawasu Mawasuwe na akola keke Iya keke na yunga alimuwa Mkazu wana akola keke Hei, kai Ache mbadi kura
Oya simanyi. Kali, oina yakayimba kwa mukama. Enyimba zange zonna made nyimbira mukama. Yimba mtu uline. Yate katono kakanya kakanya. Yate katono kakanya kakanya. Mukama aliwa nuliyimbo. Okakanya kakanya. Aliwa mukama. Mukama tukakanya kakanya. Nene ukulu, nene ulimbo wa mukama. Ugambi zunaza aliza mukama. Yimba yola lukuu. Sisobola kure kichonzi sichiwa. Mukumba mbago wa itawa. Mukama, mukama aliwao. Nari nyimbira mama Maria. Bebe ukulu. Kabulie. Bebe ukulu. Uwolina. Olenge yeye wana full figure. Nava angege yena. Gebe osinire. Sinja kenda yo. Ya kenda yo. Kenda mkenda. African go. We know you are a man. Yeah, man. Come to God, the mechanic of the river to God, the way I'm going to be to God, yeah. Joni Burak. Yawa. Mukama aliwa uluimbo. Jangala bata na mikono mugati. Mukama ya bata aye mugati. Yesu ya kolo mugati. Kibate nchi yimbako. Jangala bata na mikono mugati. Yesu. Nungu siga ne bata. Nika trika kone bata. Orenge ne yewa ywa kathari nukusasya. Yesu. Edo sigi rekasi. Yeah, Buloko mwabu na ene mwane gano situka ne mwane wana inagana ino kwa kujimu wakasi nakuna mwabu kila na yangu akakasi kaya mwde maulana wanji yangu wa ina kuma mwabu kila na mwabu mchigo wekwezi yangu wa mwabita mkuru mwabu mwabu kila situka uzuji tunibuchi obude ni nangu tena bye ba wala yufayo na kuwadegwelecha why Gagan, Nafukamira wazi. Kamila ni tafukamira na yula kafukamira. Mune. Aka imba hako wekamba. Mune kwe chita. Kari na kasiro na kakande mikamba bino wakani. Ja uu talabani. Mwanji. Watazina mbotu ufugwa. Kebe teko ni wakugamba wina sirim. Nota ni koku ufana ni ani ya musika. Kwa kutune ya maimi yao wewe kwa yoga. I'm not going to be able to do it.
Bagula ku auto super. Chari chini na kuchesha ni image. Kuchina si, nonge si moja kumiri. Bagula. Hello. Bagula. Wanji. Bagula. Wanji. Hii na kwa wangu pasenze Bagula. Ya mwaji kuwe mtumyo. Bagula auto super. Bagula. Hello. Bagula. Wanji. Oriwa. Tuli mulago. Wachiri mkumi na ndagalo. Wachikura yonji. Nechi mkumi na. Mwaji sinuri hapa kwa wachikumi na mkumi. Mkina. Wachiri mkumi na ange mbine. Mwini mwaka mkumi na yonji. Sister wangu ya ngeze kuzara. Kaka mzara. Mwaza kaya sirimu. Tadea kaya sirimu. Chienda mbusambu waka siri sasatu. Ha, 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 ha.
Linda mkatu. Mama kwani. Na chito. Uwe ndi na chito.